mbunge wetu wa Kipipiri hapa. Samata eh? Yeah. Samata! Yeah. Mmefurahi rais kuwatembelea? Rais, nataka kukushukuru kwa sababu serikali ya hapo awali hatukuwa tunaweza kuiaccess. Sijui walikuwa anaona sisi watu wa Nyandarua hatufai kwenda State House, labda juu ya kanisa ile ya Wakorino na nguo mrefu. Lakini rais, juzi nimekuja ukanifungulia na nikakuomba hiyo barabara ya Gatodo, na nataka kukushukuru kwa sababu leo umeconfirm, umepea watu wa Kipipiri hiyo barabara ya Kaka kwenda Gatodo. Mpigie rais makofi. Mheshimiwa rais, kama ilivyojulikana Nyandarua iko nyuma, it is the only county with the two roads zenye zinatoka other counties. Hiyo ni barabara ya Nyeri ikienda Nyahururu. Ingine ni barabara kutoka flyover ikienda Nyahururu. This is the first road yenye itaconnect Nyandarua constituencies. Itatoka Daragwa, Kipipiri, Olkalao, three constituencies. Mpigieni rais makofi. Mheshimiwa rais, pia umetueleza zile barabara zimekwama, Girugiru Machinery utamaliza. Ile ingine ya Captain Geta Donyojero utamaliza. Sisi kama wabunge, CDF pia tunashikilia pale Kipipiri tumeshusha school fees to 2,000 shillings. Watu wote wanalipa 2,000 na madarasa yote tunaweka tiles. Kwa hivyo rais, tutakuita hata ufungue madarasa. Na waziri pia tutachunga wafanye kazi. Asante. Aya, Samata hoye. Muriega. Muriega. Asante sana. Nie jitako Mushira, neiba wanyu, Jororoko. Mheshimiwa rais, nataka kukushukuru sana. Todo, kutoka uchaguliwe, umekuja huku more than 5 times. Na hiyo mara tano, sio sisi tumekuita. Wewe ndio umeamua kukuja, ukuja utufanyie maendeleo. Jambo la pili, Mheshimiwa rais, kuna watu nasikia wakisema ati unakuja kufungua zile barabara zilizoanzwa na hiyo serikali ingine. Hiyo ni ukweli, lakini ile wanasema si ukweli kabisa, kwa sababu wanasahau kutuambia hizo barabara ndio zilifunguliwa, lakini kwa sababu ya maneno ya hardship na maneno ya BBI, focus ya kumaliza hizo barabara ikapelekwa kwa maneno ya BBI na maneno ya selfish interest. Kwa hivyo Mheshimiwa rais, endelea kumaliza hizo barabara kwa sababu tuko na wewe. Na finally, Mheshimiwa rais, kuna huyo mtu ambaye ametajwa na Ligiji ambaye anaweka sufuria kwa kichwa wa kutoka hapa. Tuseme sisi tuko nyuma yako. Ni vile tu hakuna soko inakosa mwenda wazimu. Nikuritho kwa yaga mugoroki. Ruhusio no mugoroki wito, no dakiri na dhena, nituko muhoera na modu nimekuwa gira. Asante sana Mheshimiwa rais.